Fuka na Azam Cola. Kinywaji murwa kutoka Azam. Pote pale uliko ambako unaangalia luninga yako kwa hivi sasa, hewani ni show nzuri kabisa ya Azam FC TV, ambako kama ilivyo ada, kama kawaida, inapofika siku ya Jumanne basi tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuangalia mambo mbalimbali ambayo yamejiri katika klabu ya Azam. Na nikwambie tu, angalia kwa siku hii ya leo tumekuandalia kitu gani katika mazungumzo yetu ya siku kwa upande wa siku hii ya leo. Ya mechi ilikuwa ni mechi ya aina yake, kwa maana kwamba Dar es Salaam Young Africans ni club kongwe, ni club ambayo ina watu wengi sana nchi nzima, kulinganisha na sisi Azam Football Club bado ni wachanga kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo ukiona timu changa inacheza na timu kubwa au timu kongwe katika nchi, alafu mashabiki wanajaa vile, basi ujue kwamba ushindani wetu umekuwa ni mkubwa sana kipindi hichi kulinganisha na clubs nyingine ambazo tumezikuta. Tunashuhudia mara nyingi mechi za Yanga na Simba nacheza na clubs nyingine, lakini haijawahi kutokea umati mkubwa wa Tanzania wapenda soka kama wale. Kwa hiyo hiyo inaonyesha jinsi gani appreciation wa Tanzania kwamba Azam Football Club ni moja ya club ambayo yenye changamoto katika mpira wa Tanzania. Lakini tukizungumzia game kwa ujumla, game ilikuwa nzuri. Ilikuwa nzuri kwa maana kwamba kila mtu au kila mchezaji aliyokuwa uwanjani siku ile alikuwa anategemea kitu fulani kitatokea kwa kutokana na imani yake. Lakini tushukuru wachezaji wetu Azam Football Club, tumefungwa, tunakubali matokeo. Mchezo wa mpira ni kwamba mambo yote yanaishia uwanjani pale pale, ni kwamba ukishinda, ukifungwa, unakubali matokeo, unakwenda kujipanga upya. Kwa hiyo tumefungwa na Yanga, tumekubali matokeo yale, lakini tumecheza mpira mzuri. Wachezaji wetu wameweza kuonyesha uwezo mkubwa sana wa kisoka. Tumefungwa goli moja, lakini tumeweza kuwaelemea Yanga kwa kipindi cha pili muda wote kwenye goli lao. Lakini hatukuwa na bahati sisi kuile kupata goli. Wachezaji wetu wote kwa umoja umejituma kwa maana ya kutafuta ushindi wa uwanjani siku ile. Lakini kingine niseme kwamba kuna kitu ambacho nakiona kwenye Azam Football Club kimeshakuja. Tumesema kwamba tunakuja kuleta mapinduzi ya kisoka, na sasa mapinduzi yale yanaonekana, kwa maana kwamba hata records ambazo nimezisikia TFF kwamba mechi yetu na Yanga ambayo tumecheza hivi karibuni iliingiza kiasi kubwa cha pesa kuliko mechi ya Simba na Yanga iliyopita. Kwa hiyo utaona jinsi gani tumeshaingia katika ushindani wa mpira. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tutaendelea kupambana. Kwa shauri wengi wanasema kwamba tumefungwa, tumepoteza sio nafasi ya ubingwa, still we have so many matches to play. Kwa hiyo kama mechi tunazo kucheza, tunajipanga upya, tutafanya vizuri tu. Shauri tumefungwa mechi moja tangu tumeanza raundi ya kwanza, na sisi ni timu nyingi zimepoteza mechi tatu, mechi mbili, sisi tumepoteza mechi moja, lakini bado tuna michezo inayofuata. Game ilikuwa ni game ambayo kwa kweli ilikuwa kihistoria. Angalia umato wa Tanzania uliojaa uwanjani siku ile. Kila mmoja amini Simba walikuja, Dar es Salaam Africans walikuja kwa umoja wao. Wachezaji walikuwa na spirit kubwa, wachezaji wa Yanga wamejituma uwanjani, wachezaji wetu alikadhalika wamejituma, kila mmoja akijua kwamba anacheza mpira, kwa maana kwamba huu ni mchezo wa ushindani.
na mchezo wenyewe ulikuwa na sura nyingi, kwa maana kwamba kama Azam Football Club siku ile tungefanikiwa kushinda sisi, leo hii tungekuwa ingekuwa sura mpya kwenye ligi ya Tanzania Bara, kwa maana kwamba tungekuwa tunaongoza katika ligi ya Tanzania Bara na Yanga ambao walikuwa muda mrefu pale wangekuwa chini yetu. Kwa hiyo ilikuwa inaleta sensitivity fulani kwenye ile game, ambapo kila mmoja alikuwa akizungumzia kwamba mechi itakuwa vipi, itakuwa vipi. Na hata tulivyofungwa, kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wamekuwa wakinitumia message, wakinipigia simu, ongereni mmefungwa lakini mmetutua kijasho. Wanaikuwa nakili kabisa kwamba mmefungwa lakini mmetutua kijasho. Kama ingekuwa ni mechi rahisi rahisi, basi tungefungeni 5 au 4 hata 3. Lakini timu yenu ni nzuri na mmeweza kupambana kiume. Nasema kwamba bado hatujaishia hapo. Sisi tuna malengo ya mbali sana. Strategic yetu ni kubwa, ndio maana kwenye mpira donors wetu wamewekeza ya kutosha, kwa maana kwamba kuwa na timu ya under 20, kuwa na timu ya wakubwa. Under 20 yao wanakuzwa, wanapandishwa juu, wanacheza. Clubs zikiwataka tunapeleka kwa mikopo, wanaenda wanacheza. Wakishapata ujuzi au wakishapata uwezo mkubwa, wengine tunawarudisha, tunawatumia. Kwa hiyo tunakwenda vizuri, tunakwenda vizuri. Lakini game yetu dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, nasema ilikuwa game ya historia. Of course there were some factors, bila mwamuzi na binadamu, sometimes anaweza kuwa akaona hivi, kumbe mwamuzi mwingine ameona hivi. Kwa hiyo kumekuwa kuna na vitu kama hivyo, hatulalamiki, lakini tunasema kwamba tumefungwa na tumekubali matokeo. Ambacho kocha baada ya game kuisha, unajua kocha yote ambaye anajua taaluma yake, John Stewart hata alivyoulizwa na waandishi wa habari, maana mara nyingi baada game kuisha kwa taifa kuna kuna press, makocha wote wawili wanaitwa, wanazungumza na waandishi wa habari, kwa maana waandishi wanakuwa na maswali ya kuwauliza makocha. Yeye kikubwa alichoambia waandishi wa habari kwamba timu yake imefungwa, amekubali matokeo, na kikubwa amesema always timu kufunga lazima ukubali kwamba wewe siku hiyo umezidiwa. Kwa hiyo alikubali kwamba alizidiwa kwa game hiyo. Yanga wameweza kucheza, wakapata nafasi moja wakaitumia. Sisi hatukuweza kufunga goli, kwa maana kwamba tulipata chance nyingi, bahati haikuwa yetu, kwa ambao wanashuhudia sasa hivi wanavyoona hapo, nafasi tumepata hizo tumekosa. Lakini kuna goli moja tulifunga, tukijua kabisa kwamba ile goli tumeshasawazisha, lakini refaria alikataa. Kwa hiyo ipo kitu kama hicho, na hata wachezaji wetu kiasi fulani walipanic baada ya refari kukataa ile goli, lakini ndio mambo ya mchezo, kwamba inapotokea kitu basi lazima mkubaliane na matokeo ya uwanjani. Tumekubali matokeo ya uwanjani kwamba wametufunga Yanga katika raundi ya pili na walitufunga katika raundi ya kwanza. Kwa hiyo huu ulikuwa msimu wao, kwetu wamepata pointi 6 kutoka kwa Azam Football Club. Kina sisi bado tuko katika mbio, tunahangaika kuhakikisha kwamba mechi zinazokuja tufanye vizuri. Ni kila mtu ana utashi wake. Unajua unapokwenda kuangalia mpira uwanjani, kwa hiyo kila mtu anakuwa na view zake za kuangalia ule mchezo, kwamba mchezo huu umekwenda vipi, umekuwa vipi. Ni kweli wengi wamekuwa wakitumia message ya kutupia simu kwamba goli alifunga boko ilikuwa halali, umekuwaje kocha ameamini referee amekataa na nyinyi mnakubali. Sasa mchezo wa mpira si vita, mchezo wa mpira ni burudani.
na mwamuzi ni mtu wa mwisho uwanjani, lazima ukubali mwamuzi kitu ambacho anaamua. Mwamuzi anasema sio goli, watu wote wanasema goli au wachezaji wanasema goli, mwamuzi anasema sio goli. Kwa hiyo lazima ukubaliane na vitu vya uwanjani, kwa sababu mchezo wa mpira una structure zake. Uwezi kusema kwamba wewe tu kwa sababu umefunga goli ifanye kalikataa basi mfanye vurumai au nini, hapo unakuwa unajitoa mchezoni kabisa, kwa sababu wakati Boko goli lake linakataliwa bado tulikuwa na muda mrefu wa kucheza. Lakini ndio kama nilisema kwamba bahati haikuwa yetu, wenzetu bahati ilikuwa yao, nafasi moja wapata hiyo hiyo wameweza kuitumia. Na kizuri zaidi kwamba mwalimu ameangalia mchezo ule vizuri, anaona mistake ambazo labda tumezitokeza, kwa hiyo anazifanyia kazi na sasa tuna safari hata sasa hivi tunataka tuelekee Sudan ya Kusini kwa mchezo wa marudiano na Ernest Juba. Kwa hiyo sio muda kutupiana lawama au kumtafuta mchawi nani kafungisha. Azam Football Club hatuna kitu hicho. Tunasema kwamba timu hii ambayo imefungwa na Dar es Salaam Africans ndio timu ambayo imeweza kuifunga Kagera mabao 3-1, imemfunga Toto Afrika mabao 3-1, imemfunga Mtibwa kwao bao 4-1, imekuja imemfunga JKT Chamazi bao 4-1. Wachezaji ni hawa. Kwa hiyo mchezo wa mpira lazima tukubali matokeo ya uwanjani, na sisi tunafunga watu wanakubali matokeo. Kwa hiyo tumekubali tumepoteza mchezo huu, tunajipanga upya. Lakini kama mtu anasema goli lifungwa, mwamuzi anakataa, na nani, kila mtu ana opinion yake na kila mtu ataona jinsi gani ya hali ilivyokuwa uwanjani. Lakini vile vile niseme kitu kingine kwamba sisi Azam Football Club tunashukuru kuonyesha jinsi gani watu sasa wanatukubali. Ukiangalia umati ambao umekuja uwanjani siku ile, kama mtu mgeni anatoka nje ya nchi lazima atauliza labda timu ya taifa inacheza au kitu gani. Lakini akiambiwa kwamba inacheza clubs za ndani na klabu ambayo ina moja klabu hizo ni klabu bado changa kwenye ligi, mtu hawezi kubali. Kwa hiyo challenge yetu ndio inatupa thamani sisi kwamba tuna uwezo na tunaweza kuzichallenge klabu kongwe hizi, na sometimes kuzifunga kama Simba na moja Simba na mbili tunazifunga. Kwa hiyo nadhani kwamba game ilikuwa nzuri na ilikuwa burudani tosha kwa mashabiki ambao walifika uwanjani, na vile vile niliona watu mbali mbali ambao walikuja, viongozi wa vyama vya vyama mbalimbali, vyama vya upinzani, Chama cha Mapinduzi, viongozi walikuja pale, walikuja mawaziri mbalimbali pale, VIP walikuwa wamekaa. Kwa hiyo ilikuwa ni game ambayo kusema kweli ilikuwa na msisimko mkubwa na ilibeba hisia kubwa ya Watanzania kutokana na jinsi gani Azam Football Club hivi sasa tunaweza kujipanga na lengo letu lile la kuleta mapinduzi ya soka linazidi kuimarika siku hadi siku. Wengi wanasema jamani, tunawakubali sisi wengine tuna vilabu vyetu, lakini tunasema labda kama kuna wanachama na sisi tunajua wanachama. Azam Football Club ni timu ambayo ya kampuni, haiendeshwi na swala wanachama, ni timu ya kampuni. Kama unapenda Azam Football Club, tunakukaribisha uje uwanjani kwetu uangalie facilities zetu, tunakukaribisha uje uangalie mazoezi yetu, tunakukaribisha uwe karibu na sisi. Lakini swala zima la wanachama pale hakuna, ni klabu ambayo inaendeshwa kikampuni. Kama ilivyokuwa miaka ya nyuma, kulikuwa na clubs nyingi ambazo zilikuwa zinaendeshwa na makampuni mbalimbali ya umma, makampuni ya private. Kwa hiyo tunataka turudishe ile hali ili tuwe ushindani wa mpira Tanzania. Sisi tunasema kwamba hatuwezi, mtu hawezi kutuvunja moyo eti kwa shauri Yanga ametufunga, tuseme kwamba tumevunjika moyo na labda kuna kitu fulani kitu labda tunafanyiwa na nini. Mchezo wa mpira ni uwezo na mchezo wa mpira ni maandalizi.
Azam Football Club ni timu ambayo haina muda mrefu, lakini kila mmoja anaona maandalizi ambayo tunayafanya kwa ajili ya kufanya timu iwe up to date kila siku, kwa maana ukiangalia msimu huu timu kada hatujaingia baada raundi ya kwanza kuisha, tumeona kabisa kwamba tunahitaji tuweze kufanya timu maandalizi mazuri na timu ina mapungufu gani. Kwa hiyo uongozi umekaa na donors pamoja na kocha, tumesajili wachezaji, tumechukua wachezaji kutoka Kenya, tumechukua wachezaji kutoka Uganda, lakini tumechukua vivyo na local players wa ndani ambao tumeona wanafaa, tunatumia pale. Kwa hiyo mchezo wa mpira si kulala na kuamka tu, lazima hata kulala, mwingine hawezi kulala mpaka asome kitabu au asome gazeti ndio usingizi uje, au acheze simu au angalie TV. Kwa hiyo hizo zote ni preparation ambazo mtu anatakiwa kufanya. Uwezo sema naenda kulala ukafika tu kulala usingizi, swala hilo linakuwa gumu sana. Kwa hiyo kitu ndani kama utakaa utakuja kutuma mawazo nini ndio usingizi unakuja. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba tumefanya maandalizi ya kutosha. Ushindi tunaopata kwenye ligi na kufanya vizuri huko ni maandalizi ambayo yaliandaliwa kwa muda mrefu, na hatimaye kila mtu ameona kwamba matunda yake imekuaje. Tulienda DRC tukacheza Charity Cup tukafanikiwa kupata ubingwa, tukarudi hapa kwa Mapinduzi Cup tukatetea kwa mara ya pili tena taji letu la Mapinduzi Cup, tukaweza kuchukua ubingwa. Tumekwenda Kenya tukacheza mechi tatu, tumefungwa mechi moja, tumeshinda mechi mbili, tukaingia kwenye ligi tumeshinda mechi nne mfululizo, kila mtu ameona. Kwa hiyo ukiangalia maandalizi ambayo tunaenda nayo ni mazuri, na hata hizo club kongwe zenyewe za Simba na Yanga zinafahamu kwamba sasa hivi wamepata changamoto kubwa. Maana zamani ilikuwa ukisikia ligi imekwisha, basi kati ya mmoja au mmoja yuko juu mmoja yuko chini, mmoja yuko juu mmoja yuko chini. Kwa hiyo zana zile tunasema zile ni stone age, tunazifuta zile Azam, na bado malengo yetu ya kupigana kuhakikisha kwamba na sisi tunakuwa kwenye top kule juu yako pale pale, wala hatujavunjika moyo. Kama watu wengine kama swali lako kuuliza kwamba labda mnavunjwa moyo na nini, hatujavunjwa moyo, tunasema haturudi nyuma na tutaendelea mbele kama kawaida kuhakikisha kwamba tunatengeneza mpira wa Tanzania na kuutia katika historia.
kinywaji murwa kutoka Azam. My name is Brian Omoy from Uganda, Azam FC, and I'm a striker. I was approached by Patrick, told me the ambitions of the club, and I was impressed. I wanted to win things, and Azam was the right place to come. It's a good country, it's a hot country. It's a little bit different from my country in Uganda in terms of weather. But all in all, I think I've enjoyed my stay so far, and I think I'll enjoy my stay. Like I said, I've come to a big team. It's an ambitious team. They want to win the league. They want to progress very well in the Confederations Cup. They have good players, national team players, quality players. So my expectation is definitely to win things with them, to win trophies, to win the league, and to progress very well in the Confederations Cup. Samuel Eto'o, he's a great striker. He's done well for his country, at his club, and I enjoy the style of play. I enjoy ugali and chicken. Look, you can see it's a professional setup here. They have a very good facility, and in terms of personnel, a very, very good coach with his staff. The players are quality players. Like I said, national team players. I think we have all it takes to be successful. People here are passionate. No, man. People here are passionate about football. You wouldn't get a crowd as big as other teams get in my country on club level. So I think the support they give to teams is a little bit different from that they give to teams in my country. Look, I mean, there's a lot of exciting moments for me, especially in my career. I've won things with the national team, with my clubs, the clubs I've been involved with. But I could say it's very good to be with Azam FC right now, and it's exciting for me to be around this setup. I'm really blessed to be among the players who are chosen to represent this club this season. Manchester United. I really appreciate this opportunity, being allowed to represent this club. I think we are a bunch of players who are quality, who are capable of doing well in each and every competition we take part in. So we definitely want to win for the club, to make history. To be on this level, you have to work hard. I mean, it's not only talent. You just need to work. I can see some small players here. The quality, they're good, but with hard work, they'll go places. Mtazamaji wa Azam FC TV, mpaka hapo tunafikia mwisho wa show yetu hii kwa siku hii ya leo. Naamini kwa yale yote ambayo tumekuandalia, utakuwa umeweza kuona kile ambacho tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Hatuna cha ziada, tuungane tena katika show nyingine, siku nyingine tena, bila kusahau Azam Kola ambao wametupa support kubwa, lakini pia kwa wale wote ambao wanahitaji kuangalia show hii ya Azam FC TV, unaweza ukatembelea katika page zetu ambako zinapita katika runinga yako kwa hivi sasa. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena.
Azam Cola. Kinywaji murwa kutoka Azam.